kauri ya raila odinga imeweza kumtisha sana rais william ruto na siku leo ndugu mpenzi msikilizaji tunavyozungumza hivi kwa habari iliyoweza kutufikia ni moja kati ya majukumu ambayo ameweza kuamua kuyafanya raila odinga juu ya maandamano yatakaoweza kwenda kufanyika siku ya tarehe kumi na kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kumalizika na william ruto kuweza kuondoka katika kiti cha uraisi hivyo nambo kwamba licha ya baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea na vitu ambavyo viliweza kutokea katika siku ya sabasaba ambapo raira odinga aliweza kufeli kuto kuweza kupondoa william Ruto katika kiti cha urahisi na aliweza kufanya hali ya mabadiliko ambayo yaliweza kuibua hisia za watu wengi na watu wengi waliweza kuamini ya kwamba ni wakati wa william Ruto kutoka katika nafasi ya kiti cha urahisi kwa sababu raila odinga ameweza kupambana vya kutosha na raila odinga ameweza kujitaidi bila ya kukata tamaa kila siku amekuwa akiendelea na wananchi kwamba ipo siku na wakati utaweza kuwadia ama utaweza kufika kwa ajili ya kuweza kumwondoa william ruto katika kiti cha urahis kwa hiyo hivyo unaambe kwamba ndugu mpenzi msikilizaji mambo yaliweza kwenda si ambavyo watu wengi walikuwa wanatarajia siku ya sabasaba lakini naambia kwamba viongozi wameweza kukaa na kuweza kufikiri nini haswa ambacho wataweza ukifanya siku ya tarehe kumi na mbili ambapo maandamano yataweza kuanza tena kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wanakwenda kumalizia kibarua ambacho waliweza ukiacha na hilo ni moja kati, la, ni moja kati ya jambo ambalo muungano wa azimio wameweza kukazia kulikuli na kuweza kutoa mbinu mbadala zitakazoweza kutumika juu ya kuweza kuyafanya haya maandamano ili kusudi jeshi lisijilikaendelea likaendelea kuleta hali ya mabadiliko ambayo liliweza kufanya siku ya sabasaba kwa kupiga mabomu ya machozi kwa kuwatawanya wananchi kwa kumwagia maji ya kuwashawasha na baadhi ya vitu kadha wakadha ambavyo viliweza kupelekea wananchi kuweza kupata dhoruba za namna hiyo kwaki kikubwa zaidi tu moja kwa moja tukaweza kuangazia kwa habari iliweza kurofikia siku leo kwa sababu raila odinga aweza kutujuza ni jinsi gani ambavyo maandamano yataweza kuandaliwa na jinsi gani ambavyo ruto ataweza kutorewa katika nafasi ya kiti cha urais lakini vilevile unaambiwa kwamba ndugu mpenzi msikilizaji jambo ambalo limeweza kupelekea hadi rais William ruto kuweza kuchukua hatua dhidi ya kuweza kutoa kauri ambapo kaweza kuyasikia haya kutoka kwa upande wa mpinzani wake Orayla Odinga kikuba zaidi mimi nichukua nafasi ya kuweza kukaribisha katika YouTube channel yetu kwa wewe ambaye ndiye malayake wa kwanza kabisa kuungana nasi hivyo usisahau tu kusubscribe ku like na ku comment subscribe ndio um, w kwanza kabisa kujipatia taarifa zetu wakati wote na muda wote na popote pale ulipo kwa kubonyeza maandishi yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscriber na pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako ili wakati wote na muda wote ujihakikishe kuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu kuweza kuibadilisha taifa letu na mabadiliko anaanza na, na sisi wananchi hivyo tunategemea katika kwenda kufanyika siku ya tarehe 12 na ambayo ni jumatano wataweza wa kujitokeza na hata hivyo nashukuru sana wananchiekua wa mkiendelea kusupport na kuendelea kuleta hali nyingine ambayo itaweza kuleta mabadiliko ndani ya taifa letu kwa sababu tayari kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea ni sababu ya kuweza kuona mabadiliko ya nchi yetu ikiwa katika hari nzuri na taifa letu leo ni moja kati ya mataifa ya kuigwa kama mataifa mengine yaliweza kupiga hatua katika hali ya kiuchumi katika hali ya miundombinu na baadhi ya vitu kadha wakadha ambavyo wamekuwa akiendelea kujivunia basi nasi Tuweze kuwa katika hali hiyo hivyo hatuwezi tukaendelea kumogopa aliyoko madarakani sababu si nafasi yake wala si wakati wake wa kiti cha wakueza kila kitu kitakwenda kumi na wananchi wote muweze kujitokeza kwa wakati na mwafaka ili tuweze kumaliza hii harakati ambayo imekuwa ikiendelea kuttesa kwa muda mrefu sana Hayo ni baadhi ya machache aliweza kuyazungumza rai odinga lakini twende tukaweza kuangazia kweli ambao kaweza kuyazungumza rais william ruto kwa sababu ni kivumbi na jasho ambacho kinakwenda kuibuka siku ya tarehe kumi na mbili yani jumatano mimi na wewe twende moja kwa moja katika habari iliweza kurufikia kwa kwenda kuyajua yale aliweza kuyazungumza rais william oruto ikwa hiyo hivyo naambia kwamba ndugu mpenzi msikilizaji mambo yaliweza kwenda si ambavyo watu wengi walikuwa wanatarajia siku ya sabasaba lakini naambia kwamba viongozi wameweza kukaa na kuweza kufikiri nini haswa ambacho wataweza ukifanya siku ya tarehe kumi na mbili ambapo maandamano yataweza kuanza tena kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wanakwenda kumalizia kibarua ambacho waliweza ukiacha na hilo ni moja, kati la, ni moja kati ya jambo ambalo muungano wa azimio umeweza kukazia kwelikweli na kuweza kutoa mbinu mbadala zitakazoweza kutumika juu ya kuweza kuyafanya haya maandamano ili kusudi jeshi lisije likaendelea kuleta hali ya mabadiliko ambayo liliweza kufanya siku ya sabasaba kwa kupiga mabomu ya machozi kwa kuwatawanya wananchi kwa kumwagia maji ya kuwashawasha na baadhi ya vitu kadha wa kadha ambavyo viliweza kupelekea wananchi kuweza kupata, kupata dhoruba za namna hiyo kwakikubwa zaidi tu moja kwa moja tukaweza kuangazia kwa habari iliweza kutufikia siku leo kwa sababu raila odinga kaweza kutujuza ni jinsi gani ambavyo maandamano yataweza kuandaliwa na jinsi gani ambavyo ruto ataweza kutorewa katika nafasi ya kiti cha urais lakini vilevile unaambiwa kwamba ndugu mpenzi msikilizaji jambo ambalo limeweza kupelekea hadi arahisliarutu kuchukua hatua dhidi ya kuweza kutoa kauri ambapo kaweza kuyasikia haya kutoka kwa upande wa mpinzani wake kikubwa zaidi mi nichukue nafasi ya kuweza kukaribisha katika youtube chaneli yetu kwa wewe ambaye ndiye mala wa kwanza kabisa kuungana nasi hivyo sisahau tu kukuik na ku lio mtu kwanza kabisa kujipatia taarifa zetu wakati wowote na muda wote na popote pale ulipo kwa kubonyeza maandishi yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscriber na pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako li wakati wote na muda wote ujhakikish kuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu Hivyo tu kwamba Odinga kazungumza na ni wakati wa mabadiliko tunataka kuweza kuibadilisha taifa letu na mabadiliko yanaanza na sisi wananchi hivyo tunategemea katika maandamano maandamanotakkwenda kufanyika siku ya tarehe 12 ambayo ni jumatano wananchi wataweza kujitokeza na hata hivyo nashukuru sana wananchi wamekuwa mkiendelea kusapoti na kuendelea kuleta hali nyingine ambayo kuleta mabadiliko ndani ya taifa letu sababu tayari kila kitu ambacho kikiendelea ni sababu ya kuweza kuona mabadiliko ya nchi yetu ikiwa katika hali nzuri na taifa letu leo ni moja kati ya mataifa ya kuigwa kama mataifa mengine yanaoweza kupiga hatua katika hali ya kiuchumi katika hali ya miundo mbinu na baadhi ya vitu kadha wakadha ambavyo wamekuwa wakiendelea kujivunia basi nasi tuweze kuwa katika hali hiyo hivyo tuwezi tukaendelea kumogopa aliyoko madarakani sababu si nafasi yake wala si wakati wake wa yeye ee kuweza kiti cha urais hivyo natumaini wakueza ukaiaahs skutarehe kumi na mbili kila, kitu na kila kitu hivyo tu niombe tu wananchi wote muweze kujitokeza kwa wakati na muda mwafaka ili tuweze kumaliza hii harakati ambayo imekuwa ikiendelea kututesa kwa muda mrefu sana hayo ni baadhi ya machache aliweza kuyazungumza Raila la odinga lakini twende tukaweza kuangazia ile ambao ukaweza kuyazungumza rais william Ruto kwa sababu